chamber. So Your Excellency the Deputy President, nataka tu niseme sisi kama Council of Governors tuna support kama serikali ili tuweze kupata hii bill ipite na tuweze kusaidika. Jambo la tatu, Your Excellency, nashukuru sana Murkomen vile umekuja. Na jana umesikia, kwa sababu sisi katika desturi yetu ya Kimasai hatutaongea mambo mengi wakati ya mazishi. Tulizungumzia jana mambo ya mabarabara nyingi, na kwa kweli unajua Elino iliponyesha mabarabara nyingi iliharibika. Na ilipoharibika, wakati mwingi mimi ndio naitwa. Najaribu, kuna matinga nilikuwa nimenunua, na sasa tunajaribu kufanya ya Maram Road. Lakini hizi ambazo ni sa department yako, tunakuomba uangalie kwa sababu itatusaidia. Na kama vile umesema, hii Narok County 70% ni agricultural. Meaning barabara ikiharibika, mimea ama farm produce atuwezi peleka kwa soko. So tunakuomba, kwa sababu tayari tumekata siku na wewe, na ni vizuri kwa sababu hawa wajumbe wa Narok County wako hapa. Tumekata siku ambayo sisi wajumbe wote tutaenda ofisi ya Murkomen, tuangalie wote ramani ya county, tuone zile barabara ambayo rais ametuambia msungumza na Murkomen, tuone zile ambazo zinasawekwa kwa hii budget. Hata pia sisi tusaidika kama Wakenya wengine, tupate at least lami tarmac road kwa each and every constituency. Tuko na constituency sasa 9, imefika sasa 9. At least tukipata moja, na unajua Murkomen hapa katika kaunti yetu injini kubwa between 40 to 80 kilometers, itatusaidia. Kuna ingine ambayo tulikuwa tumeomba kutoka pale Migori, inapitia Nosain na inapitia pia hapo Kirgoris, inaenda mpaka Shartuka na inaenda mpaka huko Korkor. Hiyo barabara inakava karibu 4 main wards. Zile wards Transmara. Lakini hiyo rais jana alisikia, na nashukuru leo amekuambia kuja enda sikia watu ya Narok vile wanasema. Tunalia kwa sababu ya mambo ya barabara. Na nafikiri umesikia hii ndugu yangu anaitwa Lelith vile aliongea. Mambo ya mabarabara kwa kweli saa hizi sio mzuri. Lakini nashukuru kwa sababu umesema sio problem yako, ni vile tulikuta ingi vile ilikuwa. Na sisi tunaelewa kama governors ile mambo ambayo mnafanya. Your Excellency the Deputy President, au wananchi wa Narok, sisi tunashukuru sana. Na wacha nichukue nafasi hii kama governor yao niwashukuru wao bunge. Kwa sababu sisi tulikuwa tumeongea pamoja tukasema wakati rais anakuja na deputy president, sisi hatutapigania kelele. Haimaanishi hatuna differences, tuko na nyingi. Lakini wakati nyinyi amko, hiyo kiwanja itakuwa yetu. Tutaambiana maneno yetu hapa na pale, lakini wakati wewe uko na president, tuacha tuwape heshima ile inatakikana, kwa sababu you are the unity of the Republic of Kenya. Na bado naomba tu ndugu zangu, tunaona sasa ndugu yetu Ladama pia siku hizi anakuja mkutano, nimeona jana na hii, tunakushukuru kuja. Lakini tukiwa na president hapa na deputy president, hiyo tu ndio wonyo, usijaribu kumisbehave sana, kwa sababu hatutakubali. Wewe anana sema doi amadoi president ne diene wele deputy president amen njar president ila nakop miki yewa kada niki ni ngolomoni oro rungani deni weje amukelela na akili yego kulie ba ni migiri na kada maisha ino na yako kayi wakana omola dama ajogi wele di president lai o deputy president miki yolo na adin dokiti ngodi ema mita fauti kaya ni bubu amuro den belo roko lekai kaga wore amna wora kedi president ni wene di deputy president tumeamua kama viongozi wa Narok tuoneshe inji mzima ya kwamba president akiua hapa na deputy president, atutaki mtu anasema maneno mengine mbaya hapa. Wewe ngoja akienda saa ile sisi tuko na mkutano wetu, sasa tuchongoane hapo. Sisi tunajuana hapo na tunajuana vile tuko. Na hiyo excellency mimi nashukuru kwa sababu jana vile ulikuwa pale na vile ulikuwa leo hapo, hatuna ni ladama tu tunataka kuambia usilete mambo sana ya nini hapa. Ukiona tuko hapa urelax. Hakuna mtu akona shida na ukikuja kufanya oversight. The only problem si unafanya vile unataka. Utakuja vile unataka na tutakutreat vile unataka. Umesema kwa kweli governor tunaye alikuwa anakuonesha heshima sana. Lakini hukumaliza. Unajua kama ungemaliza what else? Labda hiyo tungeelewa. Lakini Your Excellency sisi tunashukuru. Na umeona kanda ya Masai bwana jogi kanyo riyo la rais. Wewe ngolene ziene wewe neji. Edi ngolo rais. Enga ngolo tuwa. Enyaga dua lozi.